Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darasa zetu katika kitabu cha Usulul Fiqh kilichoandikwa na al-Ustadh Dr. Wahbat Zuhaili ambaye ni rais wa qism al-fiqh al-islami wa madhahibi fi Jami'at Dimashq. Na leo tuko kwenye ukurasa wa 157 kama mlivyonikumbusha. Tunaanza kwenye kipengele hicho kilichokozeshwa kwa wino mweusi zaidi, adwaru al-ahliya. Hatua za utu wa kisheria. Hatua za utu wa kisheria, steps of legal personality. Hatua za utu wa kisheria. Tumesema ahliya ni utu wa kisheria, na inajuzu yeye yake kuitia shadda na kuilegeza. Hiyo ahliya. Yamuru linsanu, anapita binadamu, mundu, tangu badi takwinihi, mwanzo wa kufanywa kwake, janinan, kichanga, fi batni ummihi, ndani ya tumbo la mama yake. Narudia, yamuru linsanu, anapita binadamu, mundu, tangu badi takawunihi, mwanzo wa kuwa kwake, janinan, kichanga, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, ila wakati bulughihi, mpaka katika wakati wa kubalighi kwake, anapita bi arba'ati adwarin, katika mizunguko minne. Takunu fiha, unakuwa ndani yake, ahliyatuhu, utu wake wa kisheria, imma naqisatan au kamilatan, ama huo umepungua au umekamilika. Tangu anapokuwa tumboni mwa mama yake mpaka anazaliwa mpaka anabalighi, anapita katika hatua 4 za utu wa kisheria. Na wakati mwingine unakuwa umekamilika na wakati mwingine unakuwa umepungua. Atazieleza hizo. Wahia, nazo hizo hatua, daurul ijtinani, hatua ya kuwa kiini tete au kichanga ndani ya tumbo. Ijtinani, kiini tete. Siku hizo wanasema kiini tete, katika Kiswahili sanifu kiini tete au embryo kwa Kiingereza wanazita embryonic stages, zile hatua za mimba zile, ile wallahu khalaqakum min mudghatin thumma kadha kadha, inakwenda ile, zile ni hatua zile zinaitwa embryonic stages, hatua za kiini tete. Neno la Kiswahili uliochagua kiini tete ndo embryo, ambao ndo ile mimba yenyewe ikiwa katika hatua zake, ndo ile ijtinani. Idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Nikakwambia ni mtu mmoja alivurumisha hiyo, akasema mlipokuwa majini ndani ya matumbo ya mama zenu. Sema ajinnatun, majini. Ajinnatun ni jamu ya janin, sio jamu ya jinni. Ajinnatun jamu yake janin, viini tete. Mlipokuwa viini tete ndani ya matumbo ya mama zenu, yani vitu ambavyo haviwezi kuonekana kwa macho, ndio kiini tete. Au wengine wanaondoa neno kiini, wasema vitete. Mlipokuwa vitete. Lakini hii kitete hii inaweza kuwa jina la mtu. Hata Kiswahili wanasema mambo bado tete. Hayajulikana yatakuwa katika nini, katika taswira gani. Na nyinyi mlipokuwa vitete, maana yake mlikuwa hamjulikani mtakuja katika taswira gani. Bado iko pale pale kwamba hujulikani huko katika hali ipi. Zile ndio daurul ijtinani. Almuhimu, kila mtu anaweza kuchagua neno lake la Kiswahili atakaloliona linafaa kufikisha ujumbe. Si lazima kukubaliana na Kiswahili nilichokitumia mimi, au lazima nilichosema mimi shekhe tena iwe neno kwa neno uchukue kutoka kwangu. Mimi mtu anayeniiga neno kwa neno hasa simpendi. Mimi nataka mtu ambaye anafahamu alafu anatumia tena akili yake kwenda kusema vile alivyofahamu yeye. Kwa sababu mimi na tabia sipendi kukopi. Mimi nimesoma kwa mashekhe wengi lakini si wakopi. Najifunza alafu natengeneza langu. Ndio hunikutimie Sheikh Msaba sauti yake inafanana na shekhe gani? Inakuwa tabu sana. Kwa sababu mimi siigi, natengeneza langu.
na wewe sitaki uige, tengeneza lako. Mimi sitaki kuigwa kabisa, wala usinige. Ukiniga mimi sikuoni wewe bingwa, nakuona wewe ni pocho tu. Tengeneza lako, lakini fahamu kutoka kwangu. Mimi sipendi kuiga na mimi sipendi kuigwa. Mimi napenda watu wafahamu. Wadauru siba, na hatua ya utoto au tufula, au tuseme ule utoto, mtoto mdogo, tiflun, ndio tunasema ile hali ya utoto. Hatua ya utoto, pale ambapo mtu hajui maslahi yake ni nini, hajui mbaya wake nani, hajui mume wake nani, anafuata mwongozo tu. Ndo summa yukhrijukum tifla, kisha anakutoeni vitoto vidogo. Wadauru tamyizi, na hatua ya kutofautisha mambo, ya kubagua mambo, akajua hili zuri, hili baya, huyu wangu, huyu si wangu, ndio tamyizi. Alafu inakuja wadauru bulughi aqilan, na hatua ya kubalighi, mtu akawa na akili timamu, anajiamulia mwenyewe. Hizo ndo hatua 4. Hatua ya kuwa tumboni kichanga, alafu hatua ya kutoka nje ukawa mtoto mdogo tegemezi, alafu ukaingia hatua ya kutofautisha mambo, alafu ukaingia katika hatua ya kubalighi, ukawa unaweza kuamua unachokitaka. Ilman, kwa kujua, bi anna daura siba, kwamba hatua ya utoto yabda, inaanza min alwiladati, tangu kuzaliwa, wayantahi, na inamalizika bibulughi sinna 7, kwa kufikia mwaka wa 7 utoto umekwisha. Kutoka pale unapozaliwa mpaka umefika miaka 7, wewe si mtoto tena. Tunaita mtoto, lakini kisheria si mtoto, kwa sababu hapa miaka 7 ushaanza kutofautisha mambo, ushaanza kujua jema na baya, na ndio maana pale sasa unaamrishwa usali. Na kwa sisi, kwa malezi yetu pale unafunga. Nakumbuka ukishafika miaka 7 unaanza kufanyaje? Kufunga. Japo kwa wakati mwingine na kuzidi kidogo na nini, lakini kidogo bakora unaweza kuchezea ukifanya ukorofi. Ukimaliza huo umri wa miaka 7 wa dauru tamizi, na huo umri wa kutofautisha mambo au hatua kutofautisha mambo, baada tamami sinni 7, baada kutimiza miaka 7, ila albulughi, mpaka kufika umri wa kunini, wa kubaligh. Na hapa ndo penye kipindi kigumu katika malezi, kutoka miaka 7 mpaka baligh. Kipindi kigumu sana hichi, kwa sababu kwa Tanzania bara huyu anakuwa mtoto wa darasa la kwanza, anakwenda kwenye darasa la pili. Sisi huko anaweza kuwa anaingia kwenye darasa la 3. Maana wale mara nyingi miaka 6, miaka 7 ndo wanakwenda shule. Sisi tunaweza kwenda miaka 5, miaka 6. Hebu jikumbuke wewe, darasa la kwanza ulianza una umri gani? Ndio wengine wanachelewa kidogo, wengine wanawahi kidogo. Mle kwenye darasa la kwanza ndio. Zamani na sasa kidogo tunatofautiana na system zetu. Wewe umeanza darasa la kwanza na miaka mingapi ama? Wewe miaka mingapi darasa la kwanza? Miaka 6. Ndio. Miaka 6, miaka 7 watu wanaanza hivyo. Wewe umeanza miaka 7. Mimi nafikiri nimeanza na miaka 6. Wewe darasa la kwanza miaka ukumbuke, pia sahau. Rasta ulikuwa darasa la kwanza ulianza na miaka mingapi? Au hashi zimekusaulisha? Wewe una miaka mingapi? 6. Ndio. Sawa, lakini mwanzo sisi tulikuwa tunakwenda miaka 6 darasa la kwanza. Sasa hivi kuja miaka 7. Ndio hapo ninaposema kwenye miaka 7 kuja zake kubalighi, unakuwa tayari mtu akwenda zako skuli, na ndio kipindi ambacho kinahitaji uangalizi wa hali ya juu kabisa, kwa sababu mtu anakuwa huru wakati mwingine kufanya anacho, anakutana na watu mbali. Sawa, tuchukue hapo kutoka miaka 7 mpaka kubalighi. Wa kullu naw'in min anwa'i al-ahliya, na kila aina katika aina hizi za utu wa kisheria, fi hadhihi al-adwari, katika hizi hatua, imma naqisatun au kamilatun, ama zote zimepungua au zimekamilika. Zote hizo watu 4. Hebu tuanze. Ama ahliyatul wujubi naqisa, ama utu wa kupaswa kufanya mambo uliopungua, fatathbutu liljanini fi batni ummihi, vinaanza kuthibiti kwa mimba katika tumbo la mama yake. Fatathbutu lahu alhuququ, zinathibiti kwake haki, min ghairi wajibatin, pasina wajibu, bi sharti wiladati hayya, kwa sharti kwamba aje azaliwe hai. Pana mgogoro mkubwa hapo wa kisheria. Yaani kama mume amekufa na mke wake ni mjamzito, je, huyu mtoto atakayekuja kuzaliwa atarithi harithi kwa babake? Ndio kauli ya wanazuoni walio wengi. Wako wanazuoni wachache waliosema mimba hairithi,
kwa sababu wakati babake anakufa yeye hakuwa mtu, alikuwa mimba, alikuwa sehemu ya mama yake, hakuwa na utu unaojitegemea. Lakini wanazuoni wengi wanasema atasubiriwa mama ajifungue, akishajifungua yule mtoto atakuwa na fungu lake. Akiwa mwanamume atapata fungu la mwanamume, na akiwa mwanamke atapata fungu la mwanamume. Na ndio kauli inayofanywa kazi zaidi. Kwa hiyo inarithi. Sasa unaona kwamba akiwa ndani ya tumbo amestahili haki. Acha hiyo, ikiwa mume kampiga mateke mkewe mjamzito, mimba ikaharibika, atashtakiwa? Ashtakiwe? Ashtakiwa kwa kufanya nini? Akumwathiri yule mtoto aliyemo mle ndani. Kwa hivyo anazo haki, basi ni mimba lakini ina haki zake. Tumefahamiana? Kwa hivyo kunakuwa na utu fulani hivi, lakini ni utu mpungufu, kwa sababu kuna haki anazopata lakini wajibu hana wa kutekeleza. Kwa hivyo hiyo nayo ipo katika sehemu fulani, lakini mpaka aje azaliwe hai ndio zile haki zake za kurithi. Hata wasia ndio vile vile, ikiwa kaweka mtu wasia kwamba mimi nakufa lakini thuluthi ya mali yangu wapewe watoto wangu wote au watu wenye kuhusu damu yangu wote. Sasa kuna wengine walikuwa ndani ya matumbo ya mama zao na wanamhusu yeye au ni wanawe, wakija wakazaliwa watapata katika ile wasia aloandika, kwa sababu wanapata haki, lakini ni kwa namna fulani nakisa, sio kamili. Haya, kwa sababu akizaliwa akashakufa hapati kitu, akizaliwa hai anapata. Kwa hivyo tutasubiri azaliwe halafu awe hai ndio tumpe hiyo haki yake. Kalirthi, kama vile mirathi, walwasia na wasia watapata wakizaliwa hai. Walistiqaqi, na kustahiki mambo mengine, fil waqfi, katika wakfu, wa nasabi, na nasaba. Si umewekwa wakfu, naweka wakfu huu kwa vizazi vyangu na vizazi vya vizazi vyangu. Kwa hivyo wakati anaweka wakfu, yule alikuwa ndani ya tumbo la mamake, lakini akija akazaliwa hai, yule wakfu utamuhusu, kwa sababu yumo ndani ya wakfu. Kwa hivyo katika urithi na kustahiki na mambo ya wakfu atapata. Kama huo wasia au zimetoka zawadi tu, zawadi hizi zote wapewe wanaonihusu wote. Sasa wengine walikuwa ndani ya matumbo wakazaliwa, nao watapewa kwa sababu zimewahusu hizo zawadi. Wanasabi, vile vile na ukoo, kwamba hata kama babake kafa, yeye akaja akazaliwa baada ya babake kufa, lakini ubini atachukua ule babake, huyu ni binti fulani au binti fulani na ukoo ni ule ule na kabila ni lile lile, hata uraia na utaifa ndio huo. Kwa hivyo atakuwa nazo haki japo ndani ya tumbo la mamake. Wala tasihu minhu alhibatu, haitosii kwake kutoa zawadi au kugawa kitu, wa sadaka, na kutoa sadaka, wa shirai lahu, na kumnunulia, walau min walihi, hata kwa wali wake. Hapa kidogo pana maneno, wala tasihu minhu alhibatu, wala haitosii kutoka kwake kutoa zawadi, kwamba huyu mtoto aliyemo tumboni anatoa zawadi kuwapa watu. Atatoa vipi zawadi naye hana uamuzi? Yani babake aje asimame aseme bwana, leo tunafanya karamu, lakini karamu hii anaitoa huyu mwanangu aliyomo ndani ya tumbo la mke wangu. Kwa hivyo hajakuwa na kitendo wala hajakuwa na uamuzi. Hata kama babake ataamua, itakuwa hajaamua yeye, kaamua babake, yeye hajaamua sababu hana vitendo. Wasadaka, wala sadaka hawezi kutoa yeye, kwamba sadaka hii anatoa aliyomo tumboni mwa mke wake. Mtoto mdogo anaweza kutoa sadaka. Umekuja naye msikitini, babake anampa shilingi 500, nenda akatoe sadaka pale. Na ni nzuri sana kumzoesha. Anakuja anatoa nini? Anatoa sadaka. Ile pesa akapewa yeye, alafu aje atoe nini? Atoe sadaka. Anatoa sadaka na thawabu anapata, na anajengwa moyo mwema. Lakini mimba inatoaje sadaka sasa? Kwa sababu haina kitendo. Ukitoa wewe ukasema natoa kwa niaba ya mimba ya mke wangu, umetoa wewe sadaka. Hayo ni masuala ya niaba. Na je, niaba hiyo itafanya kazi? Haifanyi kazi. Haifanyi kazi, kwa sababu yule hana kitendo. Kwa hivyo utu wake umepungua. Wa shirai lahu, na kununua kwa ajili yake. Nanunua kwa ajili yake, unanunua kwa ajili yake, unanunua wewe kumnunulia yeye, lakini yeye hajanunua. Hana uwezo wa kununua kitu kwa sababu hana uamuzi. Walau min wali, hata kama kwa yule mlezi wake au mzazi wake hatoweza, atakuwa anafanya yeye, huyu mtu afanye yule aliyemo tumboni.
wala tajibu fi malihi nafaqatu aqaribi, na katika mali yake haipasi huduma ya jamaa zake wa karibu. Kwa mfano mimba imerithi lakini ndo hajazaliwa, yani kafa mtu kaacha mkewe ana mimba, imepigwa hesabu, tunasubiri mtoto azaliwe tumpe haki yake. Na mara nyingi linatengwa fungu la mtoto wa kiume, kwa sababu akizaliwa mwanamume atapewa fungu hilo, akizaliwa mwanamke litakuwa nusu yake. Kwa bora kutenga lile fungu kubwa kwa kukadiria kuwa atakuwa mwanamume. Upati tabu sana akija akazaliwa, utalipunguza tu. Lakini ukimkadiria kuwa ni mwanamke halafu akaja akazaliwa mwanamume, kuja kuiongeza wakati ushaigawa kwa wengine, itakuwa ni kasheshe. Sasa likishakadiriwa lile pale, je, limekaa linamsubiri azaliwe, kuna jamaa zake wengine wanapata tabu, ni lazima tutumie mali kuwalisha jamaa zake, anao wajibu wa kuwalisha jamaa zake? Jibu hana, kwa sababu yeye mwenyewe hajapokea hiyo mali, tena vipi atahudumia wengine? Ile mali itakaa pending, inamsubiri yeye mwenyewe. Mambo ya sheria, kama hujajiongeza kichwa kitakuuma. Nataka nianzishe program fupi kwenye mtandao wa Al-Fatah TV online, zinaitwa jiongeze, zirushwe kwenye mitandao, zinaitwa jiongeze. Zinazungumza kiasi cha dakika 5 hivi, lakini nazungumza jambo moja gumu sana, alafu wewe ulielewe na ujiongeze wewe mwenyewe. Chukulia kwa mfano umezaliwa mwanamke na saa hizi uko kwenye siku zako, darasa hii ungeipata vipi? Jiongeze, twende. Kwa hiyo wala yajibu fi mali hii nafaqatu aqaribi, haipasi katika mali yake kuhudumia jamaa zake, kwa sababu yeye mwenyewe ndio kwanza mimba hajarithi tena, alafu atakuwa na wajibu vipi wa kuwahudumia wengine? Wala yalzamu bi athmani, wala yulzam, wala alazimishwi bi athmani almushtariyati, thamani za vile vinavyonunuliwa. Yeye hajui bei wala hapatani, wala hiambiwi mimba hii imepatana na imekubali kununua kitu fulani kwa bei fulani, au imekubali kuuza kitu fulani kwa bei fulani, kwa sababu hana uamuzi. Kwa hivyo hilo halipo kwake. Wa naqsu ahliyati li sababaini, na kupungua kwa utu wake wa kisheria ni kwa sababu mbili. Ya kwanza, kama unapenda kwa penseli andika namba 1 hapo juu. Ya kwanza, kaunuhu juz'an min ummihi, kuwa yeye ni sehemu ya mama yake. Ile mimba ni sehemu ya yule mwanamke, ndio maana yule mama akila ndio yule mtoto atakula, mama akinywa na yule mtoto ndio atafanyaje? Atakunywa. Na mama akikaa na njaa na yule mtoto atakuwa na nini? Ana njaa. Akikaa na kiu na mtoto atakuwa na nini? Ana kiu. Hata akivuta hewa yule mama ndio yule mtoto mle ndani anavuta hewa, na ikiwa hajavuta hewa basi mtoto havuti hewa. Kwa hivyo yule mtoto ni sehemu ya mama yake. Kwa hivyo hana utu kamili bado, ni sehemu ya mama yake. Wa kaunuhu nafsan mustaqilla, na upande wa pili ni nafsi inayojitegemea, kwa sababu yeye ana moyo wake ule na mama yake ana moyo wake ule, unadunda moyo wake na huyu moyo wake unafanyaje? Unadunda. Kwa hivyo ina maana hizi nafsi ngapi? Nafsi mbili, lakini nafsi moja inaitegemea nafsi nyingine ndani ya ule mwili wake. Wa nadhara, na kwa kuangalia li anna wujuda huu, kwamba kuwepo kwake yahtamilu, kuna uwezekana, anaweza awepo, anaweza asiwepo, maana bado hajazaliwa. Anaweza kuzaliwa mzima, anaweza kuzaliwa kisha kufa, na anaweza kufa mara baada ya kuzaliwa. Kwa hivyo bado uwepo wake haujaona uhakika. Yushtaratu, inashurutishwa lithubuti alhuquqi lahu, kwa ajili ya kuthibitika haki kwake, infisalu an ummi, kutengana na mama yake hayyan, akiwa hai. Zile haki zote zitakuja kufanyika baada ya kuzaliwa yeye akiwa hai, utengana na mama yake akiwa hai, manake akiwa amezaliwa mzima ndo haki sasa zitafanya kazi, kabla hapo hazifanyi kazi. Kwa mfano, ikiwa mtu kamtunukia mke wake kidani cha dhahabu, lakini akasema hichi namtunukia mwanangu aliye ndani ile tumbo, hasa itategemea ile mpaka mtoto azaliwe, kwani kile kidani kitaingizwa tumboni mwa mama yake akakivaa, si mpaka atoke. Na akitoka kisha kufa, havalishwi kidani kile, kitakwenda wapi? Kazikwe kaburini. Na akizaliwa mwanamume, na mwanamume katika sheria ya Kiislamu havae kidani cha dhahabu, kwa pia inakuwa bado. Tumefahamiana? Au mwanamke kafanya kazi mahala vizuri hivi, bosi akasema naitunukia hiyo mimba yako dola 100, hii hapa. Sasa ile dola 100 itaingizwa kwenye tumbo,
Sitasubiri mpaka azaliwe? Na akizaliwa akiwa kafa, atabidi ambiwe mtoa dola yako 100 kwamba yule mtoto kafa baada ya kuzaliwa tu. Kwa hivyo tufanyeje? Basi achukue mama yake. Nipeni mwenyewe. Sasa bado hakuna cha kupokea kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo pote vitategemea kuzaliwa kwake akiwa nini? Akiwa hai. Jiongeze. Nimesema haya. Yote yanategemea kuzaliwa kwake akiwa hai. ونظرا لأن وجوده محتمل ويشترط لثبوت الحقوق له انفصاله عن أمه حيا فلو انفصل ميتا بس كما تتengana na mama yake akiwa ameshakufa, yani akizaliwa maiti, lam yathbut lahu shay'un min almirathi, hakitothibiti kwake chochote katika mirathi, au alwasiya au alwaqfu au alwaqf. Pale tulisema kaunuhu juz'an min ummi, tunaweka namba 1, wa kaunuhu nafsan mustaqilla tutaweka namba 2. Huo mstari unaofuata wa kaunuhu nafsan mustaqillan tutaweka namba 2 Tuliposema namba 1 kaunuhu juz'an min ummihi, namba 2 wa kaunuhu nafsan mustaqilla. Mstari wa 3 kutoka chini mwanzo wa kaunuhu nafsan mustaqilla weka namba 2. Mahali mshapaona mstari wa 3 kutoka chini, mstari wa 3 kutoka chini, wa kaunuhu pembeni, wa kaunuhu nafsan mustaqilla. Kutoka chini sababu mistari mitatu, anza chini kabisa, kipande cha chini, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Aya mwanzo kukulia kwako mwanzo, wa kaunuhu nafsan mustaqillan. Hiyo namba 2. Na kuwa kwake nafsi inajitegemea. Wa nadhara, narudia, lianna wujudahu, na kuangalia kwamba kuwepo kwake muhtamil kunawezekana, yushtaratu thubuti alhuquqi lahu, inashurutishwa kudhibiti haki kwake, infisalu kutengana kwake, an ummi na mama yake, haya na kiwa hai. Falau infasala mayitan, ikiwa atatengana kuwa amekufa, lam yathbut lahu shay'un min almirathi, hakitathibiti kwake chochote katika mirathi au wasiya au waqfu au wasiya au waqfu, kwa sababu hana sifa za kumiliki wala kuingizwa kwenye jambo lolote akizaliwa amekufa. Kwa hivyo ina maana suala la mimba, chochote utakachokiamulia akisubiria atakapozaliwa. Akishazaliwa ndio uamuzi utapita. Kama kazaliwa hai yatakwenda yote kwa uhai wake, kama amekufa hakuna litakalokwenda. Huu ndo utu uliopungua. Maana ni mtu lakini si mtu kamili, kwa sababu ni sehemu ya mama yake. Na kwa sababu ni sehemu ya mama yake hawezi kuamuliwa chochote. Lakini vile vile ni roho nyingine ile, kwa sababu ana moyo wake na mama yake ana moyo wake. Kwa tusubiri azaliwe. Akishazaliwa ndo mambo yatatekelezwa. Tumefahamiana? Yatakaa pending, yananing'inia, yanasubiri kuzaliwa kwake. Ndio maana kwenye mirathi mara nyingi ikiwa yumo mwanamke mjamzito na ile mimba inatarajiwa kurithi, wanafanya subira watu kiasi cha miezi 9 hivi, kama ni kiasi miezi 8, 7 au ile iliyobakia mpaka anazaliwa, alafu ndo wanagawa mirathi. Lakini wengine wanakuwa na haraka, wanataka haki yao mapema. Sasa ukishakuwa na haraka wanaambiwa tuchukulie basi kazaliwa mwanamume, mtapata mafungu madogo. Ikitokea kazaliwa mwanamke mtaongezewa. Si mna haraka nyie? Kama mna haraka tutakwenda kwenye chukulio la kwamba yule aliozaliwa ni mwana. Siku nyingine nakwambia science sasa hivi inaweza kujua, tutakwenda kwa daktari atatuambia tu. Kwa daktari za kukwambia ni mwanamume alafu akaja akawa mwanamke, anaweza kukwambia ni mwanamke akaja akawa mwana. Bora kuambia ni mwanamume mtajipa mafungu madogo, akibainika kwa mwanamke mtajiongezea, lakini akwambia ni mwanamke alafu akaja kazaliwa mwanamume, yani sayansi ishakuwa na uhakika kiasi hicho. Si tunasema hapana, wakati mwingine inaweza kutokea sayansi haijaona. Kwa hiyo bora tuchukulie mnapata fungu dogo kwamba kadiriwe kuwa ni mwanamume kama mna haraka ya kugawana. Lakini kama mtasubiri ni bora. Subira miezi 7, 8 hivi ngumu kwenye mambo ya mali wakati mwingine. Inategemea na shida ya mtu Haya, tusogee mbele. Wa haliyatul wujubil kamila, ukurasa 158 sasa. Utu wa kisheria uliokamilika. Tathbutu linsani, unathibiti kwa binadamu mundu wiladati, tangu kuzaliwa kwake. Akishazaliwa tu ile day 1, siku yake ya kwanza ya kuzaliwa, basi tayari utu wake wote ule wa kisheria unakamilika kwake pale. Tayari anapozaa, labda lizuke jambo jingine atalisema. Wala tufariquhu, na hawachani naye utu huo fi athnai hayati, katikati ya maisha yake. Wa yasluhu, basi yatafaa
litalaqi alhuquqi, kupokea haki, waltizami bilwajibati, na kulazimika na mambo ya wajibu. Wala yujadu insanu, na hapatikani binadamu yoyote, faqida insanun faqidun lihadhihi alahliya, aliyekosa utu huu. Wote wanaupata, madhali kishazaliwa anakuwa na utu wa kisheria kustahiki haki na mambo ya wajibu. Lakini sabiyu, lakini mtoto mdogo, au tukisema lakini sabiya, nuni kwenu kaitia shadda, hakuitia shadda ukiitia kisra lakini sabiyu itakuwa na dhamma ile, lakini sabiya itakuwa na fatha. Kabla sinni sabiati, kabla ya umri wa miaka 7, laisa lahu, atakuwa hana haki mtoto mdogo huyo, illa ahliyatu wujumi kamila, isipokuwa sifa za kupasa zokamilika. Fayaktasibu alhuquqa, atajichumia haki, wa yatahamalu alwajibati, na atabeba majukumu, allati yajuzu lilwali adauha anhu, ambayo yanafaa kwa mlezi kumtekelezea. Kwa hivyo mtoto mdogo atakuwa na wajibu, lakini kwa mujibu wa umri wake, na atakuwa na haki, lakini kwa mujibu wa umri wake, sababu bado hajabalighi, mengine hawezi kukabidhiwa. Ndio hapa pana mjadala. Je, mtoto ana miaka 7 au 8 akakwambia baba anataka kuoa, ukamposee, kwani yeye ana wajibu wa kuoa pale? Au mtoto wa kike ana miaka 6 au 7 kaambia baba anataka kuolewa, watu wanaleta posa, kwani pale kuna wajibu yeye wa kuingia kwenye ndoa? Au kicheche huyo anawashwa sana? Nataka kutafakari hilo Kwa sheria za nchi duniani haowi wala haolewi mtoto wa umri huo, sababu majukumu ya ndoa angalau yaanze kwa miaka 18 katika sheria za dunia tunazokwenda nazo, na bora zaidi yazidi hapo, yani kuanzia miaka 20 na kwenda juu, lakini angalau miaka 18. Ukiwaozesha watu ambao ni chini ya miaka 18 kwa sheria za dunia unashtakiwa. Zinakubaliana sheria za Kiislamu, zinakubaliana na sheria za dunia. Sheria za Kiislamu zinakubaliana na sheria za dunia, wala hazipingani. Labda kwa historia, kwamba je, historia inaonesha vipi huko nyuma watu walioana chini ya miaka 18 kwa mujibu wa historia. Na hiyo si kwa Waislamu tu, watu wote duniani walioana chini ya miaka 18 kwa mujibu wa historia ya binadamu, sio kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa historia. Maana kuna watu wanachanganya baina ya historia na sheria. Wewe tazama kwenye mambo ya mayatima, kasema wabtalul yatama hatta idha balaghu nikaha fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum, wajaribuni mayatima mpaka wakifikia umri wa kuingia kwenye ndoa, ndio warudishieni mali zao, mkigundua kuwa wanaweza wakazisimamia. Kwa hivyo kama hawajafikia umri wa kuingia kwenye ndoa, wasirudishiwe mali zao. Haya, sasa leo mwanamke ukichukulia kwamba anaingia kwenye ndoa kwa kuvunja ungo tu, kavunja ungo na miaka 9, arudishiwe mali yake? Mtoto wa miaka 9 unamrudishia milioni zake za mirathi? Haijakaa. Sawa, tumefahamiana Twendeni mbele kwa mujibu wa sheria za kidunia, na Uislamu uko hivyo hivyo, wala hakuna mgogoro wote. Haya, tusonge mbele. Wayahtamilu alwajibati allati yajuzu alwaliya dawa kanafakati, kama huduma wa zakati na zaka wa sadaqatul fitri na zakatul fitri, yote atampasa hayo akishakuwa anaweza kubeba majukumu. Wayatahamalu alwajibati allati walaysa lahu ahliyatu ada'in mutlaqan, lakini hata kuwa na si utu wa kutekeleza kwa vyovyote vile, lidhafi, kwa sababu ya udhaifu wake, wa kusuri akli, na upungufu wa akili yake. Kwa hivyo kutakuwa na msimamizi, afanye yeye moja kwa moja. Fatuadu, basi atazingatiwa ukudu, mikataba yake, wa ukudu almajnuni, na mikataba hata ya mwenda wazimu, yote batila. La yatarattabu alaiha ayu atharin shar'i, haipangiki juu yake athari yote ya kisheria. Wa inama yuakhadhani maliyan, lakini watahukumiwa kimali, la badania, si kimwili, fil jinayati, katika makosa ya jinai, ala nafsi insan akhar, katika nafsi ya mtu mwingine, au mali nyingine.
Wa yubashiru alwali, na tasimamia wali, min abin, akiwa baba, au jaddin, au babu mza baba, au wasiyin anhuma, au waliyeusiwa na hao wawili, aluquda, mikataba, tasarufat na matumizi, alati yahtajani ilayhi, ambayo wanayahitaji. Kwa hiyo atakuwa hana sheria inomkamata, wale wasimamizi wake ndio watakuwa na sheria inayowakamata. Atakuwa kama mwendawazimu. Mwendawazimu akiwapiga watu mawe, watashtakiwa wale wanaokaa naye. Ndio maana katika sheria inaambiwa kama huyu ni mtu kichaa, huwezi kukaa naye, mkabidhi serikalini. Atapelekwa mental hospital, atathibitiwa kule. Kama unaweza, utasaini kusema huyu na kichaa chake mimi nitamdhibiti. Sasa akifanya makosa, hashtakiwi yeye, unashtakiwa wewe uliosema unaweza kumdhibiti. Ni sasa na kufuga mbwa mkali. Ifuga mbwa mkali alafu ukamwachia akatafuna watu. Hakuna mahakama itakayompandisha mbwa kizimbani. Atakayepanda kizimbani kujibu mashtaka ni nani? Mwenye mbwa. Sio mbwa. Mbwa hawezi kujibu mashtaka. Kwa hivyo na mtu kichaa anapiga watu mawe na nini, utapanda wewe kizimbani. Ule sema naweza mimi nikamlea na kumdhibiti. Yeye hapa ni kizimbani ajibu nini? Atamrushia mawe yule hakimu, utamtemea mate. Kichaa. Kuna mjadala hapo tulisema siku moja kwenye usul fiqh na maeneo mengine kwamba ikiwa wewe ndo mwenye dhamana halafu yule ambaye umetakiwa kumsimamia akafanya kosa la jinai, utashtakiwa ndio, lakini kuna hukumu zote zitakazotolewa zitakuhusu. Kwa mfano mbwa ana kichaa, akamtafuna mtu akamtia kichaa mpaka kafa, utashtakiwa na wewe uliwe? Au atauliwa mbwa na wewe utatoleshwa faini? Kwa sababu si kosa lako wewe moja kwa moja, wewe kosa lako ni kutokumdhibiti mbwa. Kwa hivyo hukumiwe kifo. Unaweza kuhukumiwa faini na vitu vingine, lakini haiwezi kuwa la moja kwa moja. Ziko kwenye sheria hizo zote. Wa inama yuakhadhani maliya la badaniya fil jinayati ala nafsi insanin akhar au mali. Wa yubashiru alwali, watasimamia yule wali, min abin, akiwa baba au jadi, na ubabu mza baba, wasiyin anhuma, au wale usiwa na hao wawili, alquda, watasarufati, mikataba na matumizi yoyote yalati yahtajani ile wanayohitaji. Waliyatul adai naqisa, na utu wa utekelezaji uliopungua, tathbutu linsani, utathibiti kwa binadamu, fi dauri tamizi ila bulughi, katika kile kipindi cha kutofautisha mambo mpaka kubalighe, yani miaka 7 mpaka atakapobalighe.